All right, you nani ya nyumba. Na baba Akram Technology ni movie funny banki ni Moshi Kilimanjaro. Alrighty. Unapata flat screen zenye ukubwa upenda kuanzia inchi 12 mpaka 60. Unakuwa smart nyumbani hata ofisini. Brand new za monitor mpya kila siku. Full computer setup bei sawa na bure. Laptop pamoja na tablet za kisasa pia unapata. Dirisha za ndani na nje pia utajipatia kwa bei nafuu kabisa. Internal disk ni kuanzia 2 tera na kuendelea. Mouse, keyboard and computer cable utapata kwa bei chepia pia. Flash disk, memory card pamoja na USB cable utapata. External disk ni kuanzia 1 tera na kuendelea. Computer service repair and maintenance huduma hii pia unaipata kwa baba Akram. Bila kusahau basi DVD mte CD mte. Sleeve za kuwekea CD ndo usipime baba. Hivi ndo tunaendanga. Alright, action movie aura. Hizo pia unapata kwa baba Akram. Love story pamoja na comedy. Bila kusahau basi Korean drama. Zilizo tafsiriwa na ambazo zitafsiriwa zapata kwa baba Akram. Za Kichina, za Kikorea, za Kizungu, Filipino na kuendelea. Pia unaweza kumfollow baba Akram pale ndani ya Twitter, Instagram pamoja na Facebook. Bila kusahau basi baba Akram anapatikana maeneo kaza kaza kama Njoro ya Pepsi, Majengo kwa Mtee, Njoro Sokoni, Matindi gani Bonite, Chekeleni pala Mother Mendi. Bila kusahau Shaba Football All. Hapo njoo utazame mechi zote EPL, UEFA, TPL zote unaangalia pale baba. Na kombe la Sekafa pia utaangalia zote live bila zengwe. Huyo ndo baba Akram Technology ni movie funny banki ni Moshi Kilimanjaro. Na mimi nakwambia mimi ndo tunaendanga. Menachakanga hivyo ndo menachakanga. Alright, yeah. Ndani ya nyumba tena ni kama kawize kama dawa tunazidi kutandika. Ngoma isambi haina tabu baba, ni Marlanya tenga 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 no panganga. She's kind of beautiful, she's so beautiful. Yeah, unajua maana yake hiyo ni shida. Filu filala laukana tambara, ashishi binafishi dunia tamfishi, bakora wa msa vikuli polisi, utasema tu mwenyewe. Tunazidi kuumiza mbaya mbovu wapo mitamboni, na mitambo mizito Topman selector Singano DJ mtoto boka, kutoka ndani ya Singano Movie Studio, all the way from Arachuga, home sweet home, home lady, unaweza kusema Omlandi Video Library Singano Movie Studio. Hizi ni studio za nyumbani baba, tunazidi kutandika vilivyo. Singano Movie Studio hapo mtaa basi tunatingisha vilivyo. Kama gawizi kama dawa. Namba zetu za simu ya 1 utatupigia kupitia 0742 398 492. Nimesomeka vyema vyema kabisa Topman selector Singano DJ mtoto boka. Last warrior hapa nafasi ya 60. Twende kazi, mzigo ndo huu hapa baba. Mzigo umekamilika eh? Au sio? Alright, yatimeni nafasi ya 60 ndani ya the last warrior. Tunaanzia katika eneo hili hapa. Kutana na mtaalamu Msonjo original. Kakamata zake kanga hatimaye sasa anamchoma taratibu. Ana wasiwasi mtaalamu Shifo. Ni mzee wa kupiga vitu vya asili, unaona? Hivi ndo vitu vyake, yako ndo kanyumba chake ambacho anaishi. Kwa hiyo ana tabu. Punde si punde anaingia mzee Shukwani. Tolaroa. Ambe, mbona umekaa umetulia hivyo? Mzee naye alifika hapa kuungana na kijana. Haya, akavuta gogo kwa ajili ya kukaa. Na pia ikabidi achukue kuni kwa ajili ya kuongeza moto. Anaambia umekaa kimya mno. Nini hasa ambacho unawaza? Mbona uongee chochote? Au kuna mtu ambaye unamwaza?
ya ikawa ni binti tena ambaye unamwaza. Mzee anashangaa kijana aongee. Kweli mtaalamu anamwaza binti. Binti ambaye ni Usha. Mzee aligundua hilo. Ambaye anajua kweli binti ameingia katika fikra zako. Na ni ngumu sana binti kutoka katika fikra zako. Najua wakati mmoja utakuja kumpata na atakuwa wako tena wa kudumu. Ambia babae. Mimi ninachokuambia ni kweli. Haya, tunaachana na hayo kuhusiana na binti kumpata mtaalamu. Haya, tunakuja huko mjini ndani ya Shanxi. Wataalamu wanaleta taarifa. Kumbuka walipewa kazi ya kupeleleza kwa mzee mzima ambaye ni Duan. Wanaambiwa mpaka leo mnaleta taarifa nusu nusu mpaka Duan anaondoka. Nadhani tunamfuata, tunampataje Duan? Ambe, lakini nasadikika bado Duan yuko katika mji huu. Hajaondoka kabisa. Haya. Najua mimi sipendi watu ambao wanacheza na kazi. Siku zote napokuagiza unafanya kile ambacho nimekuagiza, sawa? Sitaki mchezo ndani ya Shanxi. Nimeachiwa jukumu zima la kulinda watu. Sawa. Kwa hiyo muwe makini katika kila mmoja anachofanya, azingatie kile ambacho anafanya. Nataka niletee taarifa zilizokamilika. Sawa. Haya. Tunarudi ndani ya Parangulwa. Watoto wakati wanacheza zao wana furaha mno. Lakini punde si punde wanakuja majabs. Mama, shogani huyu hapa yuko na wajapani wenzake. Nimeshajankodoma. Nyie ni wageni? Waambia ndio, sisi ni wageni. Agongazwara. Ambia anko tupatie basi pipi. Aha. Hii hapa. Ambia na hii hapa, nazo nyingi tu. Tapatia kila mmoja ya kwake, chukua wewe. Asante. Haya, nendeni ndani. Toto anatoka wanafurahi kwamba tumepewa pipi, wanashangilia. Hawa ni majapanizi wamekuja hapa baba. Hatimaye wakati huo wazee wako upande wa ndani waendelea na taratibu zao za ibada, lakini ghafla binvu watoto wanakuja wasema kwamba kuna wageni wamekuja, wametupa pipi, onja. Ambeni ya kwako bana, kula wewe. Sawa eh? Ambeni wageni gani watakuwa wamekuja na pipi? Nabidi tukawaone. Labda ndoa ambao wamepoteza mwenzao wamekuja kumwona. Twendeni kwanza tukajue ambayo yanatokea. Ambe, lakini wazee wenzangu, tuweni makini na wageni wakati mwingine. Hawa wageni sio watu wazuri, sio wote wanaokuja kwa wema. Ambia sawa. Twende kwanza tukaongee nao. Twendeni. Haya, wakaenda kuonana na hao wageni. Wageni wenyewe ndio hapo wataalamu. Wakina shogun. Hawa ni makomando wa Kijapanizi eti. Tena wamekuja na zawadi kabisa. Ase, karibuni jamani. Asamani kwa kuwachelewesha. Ambe, tunashukuru sana. Tumefikia hapa, pia tumeleta zawadi. Tulikuwa tunapita tukaona sio mbaya tukapata makazi kidogo ya kupumzika ili tuendelee na safari. Ambia basi asante. Amekuwa wakarimu mno. Sasa inabidi mwingie upande wa ndani. Karibuni ndani. Hawa ni wageni muhimu sana, waandaliwe kile chochote ambacho kinapatikana kwa ajili ya kula. Okay, wageni wakakaribishwa ndani, lakini hawa ni maadui wa Wachina. Hawa ni majapanizi, tena ni makomando. Ni kizaza. Wanaingia ndani ya Parangulo, watoto wanashangilia, wanaona raha. Haya, tunaachia hilo hapo la wao kuingia ndani ya Parangulo. Tunarudi sasa kule ambapo wataalamu wameelekea. Wanasema kuna kitengo kimoja ambacho kilikuwa nchi ya Wachina kimeshikiliwa na Majapanese.
Sasa wameshafika katika uwanja wa vita na sasa wanatembea kwa miguu kuelekea katika eneo la tukio. Ni umbali kidogo, takribani maili kadhaa kuwachukua wao kufika upande mbele. Kwa hiyo katika misafara hiyo yote ni vikosi vya askari wa China. Niambia mzee mzima bwana Tang Yuan. Ambia nimekuona baba umetulia na gari, majipu yanakuambiaje? Nasikia siku hizi nyinyi mnatembelea gari tu baba. Ushaanza maneno yako hayo. Uishagi maneno wewe. Kazi imekuwa ngumu, tumewaalika na nyinyi mje mtusaidie. Asa bora ni vyema umefika wa mtaalamu wa zamani. Nadhani ile swala litaisha mapema. Ambia si unajua mimi ni fagia jiji. Ambia ndo maana tukakuita katika mission kama hii. Wewe ni mtu muhimu sana. Ni hapo mbele mbele tu ndo kuna usumbufu zaidi. Natumai utapoingia katika eneo hilo utasafisha kabisa. Kwa hiyo mimi nakuamini mno. Ambia tuache mbali kuaminiana, hii ni kazi. Inahitajika tushirikiane wote kwa pamoja. Lazima na wewe utoe mchango wako. Ambia usihofu wewe. Haya mambo yatakuwa ya kawaida mno. Ambia nimekuelewa sana mzee mzima Lo Jingyang. Huyu mzee anaitwa Lo Jingyang. Ambia basi vyema kama umenielewa. Kwa hiyo tutafanya yale ambayo yanahitajika kwa ajili ya taifa letu. Hao washenzi lazima tuwafutilie mbali. Haya. Huyu ni Lo Jingyang. Kubwa. Huyu jamaa anaongea sana. Inaonekana ni muoga. Au unamuonaje? Mbona anakuwa na maneno mengi kuliko vitendo? Askari harakisha, harakisha, harakisha. Askari inabidi waharakishe kuelekea upande mbele. Wamekuja katika uwanja wa vita, wajaja katika uwanja wa sikukuu. Haya, tunarudi ndani parangulwa. Washaingiza magaidi ambao hao wenyewe hawajawagundua. Kwa kuwa tu mmoja alikuwa ameshakaa hapa kitambo, yule mtaalamu ambaye anaitwa Shogun. Kama ilivyo kawaida ya watu wana kijiji wa Parangulo ni wakarimu. Waliwakaribisha mezani vyakula, vinywaji. Hebu niambieni sasa, safari yenu imewachukua siku ngapi? Ambia safari imekuwa nzuri. Ambia lakini uende kawa kuna kitu ambacho mnatafuta. Amtuambie tunaweza tukawasaidia. Haya. Endelea kunywa. Mzee kagusia kitu. Wanatazamana. Ambia kweli, enda ikawa kuna kitu mnatafuta. Mtuambie kwa kuwa kuna kijana mmoja leo nime alipata matatizo nahisi. Na sio hapa. Huyu kijana kwa sasa tunamtibia na hali yake sio mbaya. Ametushukuru mno. Ambia je, tunaweza tukamuona huyo kijana labda kama tunamfahamu? Ambia ina sababu, hata yuko mbali na hapa. Kumuona tu tamuona. Tuleni kwanza. Ambia lakini mimi ningependelea kwanza tukamuone huyo kijana. Sawa, twendeni. Haya. Ambia lakini kitu kingine, kuna kitu jana tulishangaa usiku kilitokea. Sijui ni baraka kutoka kwa Mungu. Kuna vitu vilishuka, masanduku meupe. Anaambia ndekawa ni zile bidhaa ambazo tulikuwa tumetumiwa sisi zimepotea. Anaambia hatujui sisi, si tuliona kama vile ni sadaka imetoka huko mbinguni kwa Mungu. Ni jana katika sherehe tulikuwa tunashangilia mida saa tatu saa tatu hivi kuelekea saa nne katokea kitu kama hiyo. Ambia basi hiyo ni bidhaa zetu ambazo zilipotea na ndege yetu ndio ilipata ajali katika maeneo haya. Nadhani mtakuwa mmetuelewa. Je, tunaweza tukaona hizo bidhaa? Mzee anawaza. Ambia haina tabu. Haina shida, tuendeleeni kwanza, tutaona tu bidhaa. Kaendelea kunywa na kula. Wanataka kumwona kijana, wanataka waone bidhaa. Wazee wameshagusia kila kitu. Haya, huko town ndani ya Shaanxi sasa. Ulinzi ni mkali, ulinzi unaboreshwa. Sasa hivi sikilizeni, watu mnaoingia hapa na kutoka, mnaingia kwa kibali, mnatoka kwa kibali. Kwa hiyo kila mtu anayepita hapo lazima awe na kibali. Uingie na kutoka hivi hivi. Lazima uwe na kibali baba. Ambia ni tangazo maalum na kila mtu asikie na aelewe kwamba
utaingia hapo, utaingia kwa kibali, unayetoka unatoka kwa kibali. Sawa. Askari wako makini mno. Wakati huu ni wakati mbaya. Hawezi wakaruhusu wahamiaji ambao waeleweki wakaingia katika mji wao. Haya, upekuzi ni katika kila eneo. Hadi katika maeneo ya bandarini kule, wa watu ambao wanaingia wapya mjini wanakaguliwa, sio wao tu, na bidhaa ambazo wamezibeba. Hii ndio bandari kubwa ya Shiangxi. Kwa hiyo unakaguliwa kila kitu ambacho unaingia nacho. Hata kama ni kuku, unakaguliwa ni kuku wa wapi, sio katuletea kuku ambaye ni bomu. Wakati mbaya mno, wakati wa machafuko. Kila anayeingia hapa lazima akaguliwe. Haya, huku askari wanaweka katika eneo la vita, lakini kuna wataalamu walitoa kashfa. Hadi binti na wewe? Wewe utulie ni kuoe bana. Wewe unaonaje ukiolewa na mtu kama mimi? Unahangaika huko na mabutu, utakuja kufa bure. Eti unasemaje mkubwa? Binti si ananifaa kabisa, hii kigori imesimamia kucha, unasemaje? Ambia nikuambie kitu. Kama unataka kuoa kamwe dada yako, alafu sitaki mazoea. Na kitu kingine, mimi ni mbaya zaidi pale utapoendelea kunifuatilia na maneno. Mimi nimekuja kwa ajili ya kazi, sija kutafuta mume, sawa? Kuna zarawe? Unanitukana mimi? Unajua mimi ni nani? Mimi ni mkubwa wa vijana wote ambao unaona hapa. Wananiheshimu na kunipigia saluti, wewe unanitukana? Nadhani hujanijua. Nitakufundisha adabu. Tagaa kaingilia, kaambia niwaambie kitu. Wote sisi hapa ni Wachina, hatujaja kwa ajili ya kupigana sisi kwa sisi. Tumekuja kwa ajili ya eneo la vita, sawa? Mimi naona sasa unanifundisha demokrasia, jinsi ya kuishi katika jeshi hili. Mimi ndo mkuu hapa, natakuwa mnielewe. Salamu anamtamani yani. Kila kieka kebu ya mrukie, wanamzuia. Nadhani huyu binti ni saizi yangu. Huyu ni wakondoka naye tu bana. Kwani kuna tatizo gani binti akiondoka na mimi? Mimi tu mmoja, hamna mtu mwingine ambaye atamgusa. Je, kuna kitu hapo ambacho mtu anaweza akauliza kwamba kwa nini naondoka naye? Ambia tutauliza kwa nini, kwa sababu hii ni kazi. Na hatujaja hapa kwa ajili ya mapenzi. Na kitu kingine, zingatia sheria za kazi. Ambia zingatia sheria za kazi, usitake matatizo. Mnanifundisha sheria? Naona mnajua vyema. Kwa hiyo wewe, sheria zimekaa kichwani, si ndio? Nataka nijue. Aya, usinataka ujue. Kumuta. Sio, walimfua. Piga balaa. Wao kwa wao wakaanzana wenyewe. Bado hajafika katika uwanja wa vita, ameshaanza mauzauza. Haya, huyo ni MP, military police, alipiga risasi juu. Akaambia, mnajua nini adhabu ya watu ambao wanaleta mchezo mchezo katika jeshi? Wote ambao wameleta vurugu wakamatwe. Chapu, wanakamatwa. Huyo ndio MP kashasema, military police. Huyo ndio anatia wanajeshi wote adabu ambao wanaleta matatizo. Wanajeshi kidilei mjanja wanatiwa adabu na military police. Huyo ndio mkubwa wa wale wanajeshi ambao watazingua. Ni kizaza. Haya, wale wataalamu kule hatimaye wameomba nafasi ya kuja kumuona kijana ambaye anasema kwamba huyo kijana ni mgonjwa, yuko huku, wamempumzisha. Basi wanakaribishwa ndani. Kijana mwenyewe ndio huyo hapa. Anajidai zuzuzuzu, lakini huyu ni Mjapani. Tangashoshe. Ambia mzee, wakati gani mmekuwa naye? Lakini mtaalamu wakati anasemeshwa kwa ishara, unaona? Muona ishara ambazo anasemeshwa? Hawa ni wanajeshi makomando, anaelewa ishara. Kaangalia tu hivyo, akawa ameelewa. Afu jamaa akamwambia, unaangalia hapa, onyesha hapa kama unaumwa, sawa? Haya, mtaalamu pale pale anazuga. Jamani, tumbo! Tumbo jamani! Jamaa, si unasema unamjua huyu? Unasema tu unamjua. Huyu tatizo lake tunalijua, dawa yake tunayo. Dawa yake mnayo? Dawa yake ipo.
Jamani alia tumbo jamani. Jamani tumbo linanikata sijui la kuara hili. Haya. Mzee anaambiwa vipi tuondoke naye tukampatie dawa? Ambe basi kama mnajua dawa yake afu ni mwenzenu, sio mbaya mkaenda naye. Huno. Tunarudi kwa Brigadier General. Anasema iwezekani. Vijana wenu wamekuwa watu wa nidhamu, vikosi viwili. Vikosi vya nchi moja vinapigana kwa nini? Nimesikia kuna vijana wenu wanakuwa ni wakorofi. Ambia mimi kama Brigadier General wa jeshi hili. Sihitaji kusikia mambo kama hayo tena. Vijana wenu mwape discipline. Wawe na heshima. Hii ni jeshi. Hatujaja kucheza mpira hapa, mechi za kirafiki. Tumekuja kupigana na maadui wa taifa, sawa? Kwa hiyo wakati tunakuja kupigana na maadui ya taifa, hatujaja kwa ajili ya mzaa mzaa au mchezo, sawa? Nakuelewa mkubwa. Akaambia sasa hebu soma majina hawa watuhumiwa. Jincha 73 军上尉连长阿里卡连副泰根及部下kuna Alika, kuna Taga, kuna wakina Chinfia, Wei Lianzhang, Chen San. Hao wote walianza mapambano ambayo hayana tija. Ji Guanbing liu. Ni katika hali ya vurugu. No. Na hao kwa sasa wako ndani. Genju Janshi Tiaoli. Hizo ndo taarifa ambazo zimesomwa hapo na mtaalamu. Da Zhan Zai. Huyu ni Brigadier General akamwambia sasa sikilizeni. Shou Fan Bi Chao. Hao tumewapa discipline ndogo. Wakati mwingine wakirudia mambo kama wataondoka waende na nyumbani. Lianzhang. Na kazi ya jeshi wataiacha kabisa. Kwa kuwa hili jeshi sio kwa ajili ya kucheza mchezo mchezo. Hili ni jeshi la kulinda taifa eti. Haya. Wakubwa itakuwa mmeelewa. Alafu katika lile eneo kesho tu asubuhi na mapema natakiwa tufike kule tuwapige maandui tuwaondoshe. Vikosi vyangu vingi vimechoka kwa sasa. Takuwa jeshi lako lachukua hatamu ya kutusaidia. Ambaye na shida mkubwa, jeshi langu ni madhubuti na itachukua hatamu hii ya kusaidia na kuhakikisha kwamba tunaondosha maadui ya taifa. Na sio kusaidia tu, ni kukomboa eneo la taifa letu tena kwa nguvu zetu. Ambaye changjuange. Nimekuelewa vyema kabisa. Kwa hiyo fanya vile ambavyo inahitajika. Haya. Hii nafasi nzuri kabisa, nafasi ya 60. Ndugu mpenzi mtazamaji, nafasi inayopata ni ya 61 na kuendelea. Kwa hiyo nakusii basi usikose kuanzia 61 na kuendelea. Kwa kuwa tunapoelekea ni moto baba, ni open fire. Nami sina yana na kuunganishia nafasi inayofuata, nafasi ya 61 ili kusudi uweze kujua ambacho kinajiri na kuendelea ndani ya kitu kinaitwa The Last Warrior. Okay. Kwa sasa sina la ziada, nafasi ya 60 niseme bye bye. Tukutane katika nafasi ya 61 na kuendelea, ambapo sasa ni moto umewaka baba. Wanajeshi kesho asubuhi ya kuamkia wanaanza katika uwanja wa mapambano, na kule kijijini sijajua nini ambacho kitajiri. Kwa hiyo nakusii usikose nafasi ya 61 baba. Moto ni fire. More fire ukisikia ni shida. Hii ni moto wa hatari baba. Umeshaanza kuchoma viazi, ukachoma mahindi ya kaiva, sasa hivi unachoma nyama. Huo moto si mchezo ese. Huo ni moto wa tipa maska kiangazi, au sio? Haya, usikose nafasi ya 61 na kuendelea. Kwa hapo nasema sina la ziada. Au revoir.